mahithukitie mutambo wa transformer wa Kuiyuo makihota gwikia ngono Ekuirwo aria mekana aria magwitharite naguo agikira Ndeto no Mukonde Kamanda wa Borithi wa Guku Joshua Nkanatha augite ati Kaunti ino ya Kiambu nitete makiria ma transformer mirongo itandatu Kahinda-ini ka Mieri itandatu Mihituku undu uria wikiritwo Mukonde ni ami mafitha a kambuni ya utambia wa hinya wa thitima mundu gwitwo Samuel enjoy Mairipotea pande ya riabai na tukoweza kupata habari saa hiyo tu. Officers yetu kama vile county commissioner amesema wakakimbia huko na wakaweza kufuata gari ambayo walisuspect ndio ilikuwa imehusika kung'oa ile transformer. Wamekimbishana mpaka sehemu za Rimuru huko na kwa bahati mbaya huyu driver akaita panya route. Kuingia kwa panya route akakuta mtaro lori kaenda kaingia kwa mtaro. Tumekuwa na shida kubwa sana ya wizi ya transformer Kiambu County. So far mwaka huu tumepoteza saindi ya 60 transformer zile zimeibiwa ama zimekuwa vandalized. Na kupoteza transformer 60 kati ya 5000 ile tuko nayo sio kitu rahisi. Kwa sababu ukiangalia transformer milioni moja. Na challenge kubwa sana ya wizi wa transformer. And imekuwa very rampant. The rate has increased tremendously. Between last year, financial year na sasa, ime increased by 91%. Ndiyo tukaungana na serikali with the county government, I beg your pardon, police. Giving them a very stern warning. Kiambua tulari. We see a transformer. Mali muliona tulirikava. So iwe uwarivu wa inagani. Hii mangenge simenjivomu Kiambu ya kuangaisha watu. The andesa namba. Na hakuna mali wataenda. Ana kukuri ya mwena uwa.